kuchangia mada. Kwa majina yangu mimi naitwa Patrick Mule aka Bulldozer kutoka mkoa wa Roysambu. Na siongopi mtu. Unatoka Roysambu. Na mimi nasema hivi. Mimi nataka kuongelea mada ya kuhusu impeachment ya Gachagua. Hiyo kitu niliona by the way. Na Gachagua mimi na support motion yake ya kuikuwa impeached officially by the both houses of the ruling government right now. Kwa sababu Gachagua kitu moja yako nayo, huwezi kuwa wewe ni deputy president of Kenya, of the Republic of Kenya, this great country. Unaanza kusema ati watu wangu ya mlima oh, sijui majani chai, sijui imefanya nini. Nani ataongelelea bidhaa za wale kabila wengine ambao wanalima pia? Atatafutia soko. Hiyo ndio swali mimi nauliza. Cha pili, kiti ya presidency. Tulieni kidogo. Kiti ya presidency. Utaongea, Information. Swali. Watu wengi wamesema kuna watu wamekaa. Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member. Umesema Rigathi Gachagua akiongea na anaongea mambo ya moto, anaongea matukio. Swali yangu tu nakuuliza. Kwa sasa hivi nyenye tunaongea. Hii Kenya nani anateswa? Kabila gani? Kabila zote zinateseka sasa hivi. Wakenya wote wako kwa shida. Yo, we cannot dispute that. Wewe umesema unatoka Roysambu sio? Lakini mimi wewe kama mtu wa Roysambu, ukiona watu wako ananyanyasa, unaizongea mulizongea. Lazima niongee, hata mimi nani ataniongelelea hiyo. Hilo nauliza. Mimi ndakulilia shida, mimi niko na shida. Tangu lini vipofu wawili wakafuka barabara? Tangu lini? Lakini swali lingine, shida ni maskini analia, tajiri analia mbele ya maskini. Information tu kwa dai. Anasema kutoka Roysambu. Kazi ya deputy president kwa katiba only two kazi mbili yako nayo. Principal assistant na advisor to the principal. Hizo kazi mbili. Sasa kazi ya advise principal hiyo ni yao. Kazi yenye ako nayo yenye amepewa na William Ruto. William Ruto akimpea kazi ndio anafanya. Na kazi ya majani ni moja ya zile kazi zenye zimekuwa gazeti na William Ruto kumpea. Sasa sie anajipea kuongelea mambo ya majani. Amepewa na rais mambo ya majani na kahawa. Sasa ukisema anaongelea mambo ya majani, hiyo ndio kazi yake. So my question is, I want to challenge you brother. Hatukatai kuongelea kahawa na majani jani baya. Unaelewa? Lakini why you should be pushing interest of one region? Kerija kuna panda majani chai. Ukweli sio kweli? Haya. Hata kama mega viga kuna majani chai. Ukabani kuna maembe inataka juice. We talking about that. For value addition. Kota kuna basi. Kota kuna mendo question. I'm asking about. Tulia. Kimu kuna bado tukipiga. Kuna kitu moja yenye kuna kitu moja yenye msemaji ya juice. Kama anaongelea majani yenye kujeni. Ndio the same thing majani yenye. My boy, wewe unataka kulima. Wacha nimaleta kitu moja. Pika. Wacha pika. Pika. Akiongelea reform ya majani. Anaongelea reform ya majani yote nchini. Anaongelea reform ya majani ya Kenya. Anaongelea reform ya majani. Haya. Mimi nakuuliza swali moja tu. Swali yako ndio ndugu. Sawa, sawa. Angalia media. Wacha niangalie media. Mimi nataka ku address issue hiyo jamaa wangu amesema. Wacha nikuambie, majani chai na kahawa zinapandwa kila region of Kenya, sawa bila umesema. Kuna kabila zingine ambao asifanye hiyo cash crop kwao. Wanalima vitu kama wakisi wanapanda avocado. Wako na mandizi. Kuliza. Na kuna miwa kule kwa Waluhya wa Kakamega. Haya, ukienda coast. Kuliza na wewe kusudia hapo. Ukienda coast. Coast pia wanafua samaki kama Wajaluo. Nani anaongelea samaki ya Wajaluo kutafutiwa soko kwenda kama export? Ndio ule mkulima wa fish alipia pale Kisumu. Apata pesa. Pesa sio athirika. Wada. Kuliza. So, waje tu mjambelele maneno. Mimi nasema hivi. Bana wewe. Wewe watu maude. Mimi nasema hivi. Watu maude ni sisi ni nini? Ni what are we talking about? Tulia. Watu mlima. Kulinzi watu mlima. Hakuna. Tulia. Kuna ukisikiza. Oda. Ndugu yangu ukisikiza vile Gachagua uonga anaongea. Gachagua uonga anaongea na anajanga tu mlima. That's it. The everything uonga anaongea. Yes. And the case is big. So, unataka mtuambie hiyo anarekebisha. Mimi nimeeleza duty za deputy president. Okay, wacha niendelee. Duty ya deputy president, niwaambie, hiyo pia ofisi Gachagua amekalia.
is a symbol for national unity. Ofisi ya president. Bwana watu wa mlima. Ofisi ya president. Watu wa mlima. Hawa na mimi. No. Mimi niko na different opinion. Tulia, tulia. Mosi, ukiwa kwa blog watu wanasema. Leo inaambia watu wajamaze hapo. Wasikize huyu jamaa. Kama uko na swali, weka swali. Kwa mkono, nitakupea. Mimi niko na swali kwako. Kama wewe kama. Kuuliza. Asante sana Mr. Speaker. Ukiwa speaker ya bunge kwanza, wewe inafaa ukue jicho. Yes. Bali wewe unasema hivyo. Unajua wewe kama speaker, tunataka Mwemba mwenye ako plus seme, Gachagua ni ba. Hiyo ndio. Yaani ah no no no. Ah unajua kama mimi naongea huko. Jengine speaker mimi nimeeleza. Ndio. Taxi. Yeah. Unataka swali nimekabisha tu. Ya kwamba Gachagua uone anasimama kwa media. Yeah. Na uone akitetea watu anatenga watu wa Mdrimba. Exactly. Yeah. Nasema kinyesha Gachagua. I said the person for the Republic. Hawa watu wa jamaa kuna mtu anatangaza tu mama anajua mimi mama yake anauza. Kuna mtu hapo mimi pia sikujua mama yangu anadizapo nikua kujaluo. Kwa hiyo kwa kuja hapo ili mimi wewe ndio unachukua stand. Mimi nasema kitu yenye maneno ya chama anasema. Nyama seri. Unaona? Nyama seri. Hivyo ndio kitu ngasema uona. Huko ndio wa dini. Eh, kweli. Unaona katiba ya Kenya? Katiba ya Kenya. Mimi nago based on sheria. Zaidi. Bana turudi nyuma. Mimi abaki based on katiba. Kiti ya president, saa ile kipengele data kutoa Gachagua saini article 149, article 150 ya katiba, article 151. Ule mwenye ako na simu hapa smartphone, unaweza google saa hizi. Bana, the removal of deputy president. Hodi, hodi, hodi,